Hapa kuna watu sisi tumewasupport kama jamii ya Wakamba. Miaka mingi. Na wako na audacity ya kusimama wanasema ati Mkamba ni nini? Ati Mkamba ni nini? Iyo madharao mtawacha. Iyo madharao mtawacha. Maneno ya kuona Wakamba kama ni ghasia. Tuko na nyinyi. Amwezi kusema ati Mkamba ni nini? Mkamba ni nini? Mkamba ukifanya nini? Siasa za Kenya. Mkamba ako ndani ya map. Kama Mkamba aegemei pande fulani ama pande fulani, siasa za Kenya haziwezi kuendelea. Kwa hivyo us as Kamba community, and I'm telling his excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, sisi hatutaki kuchukuliwa na madharau na mtu. Na wacha ni kuambie, sifichi sasa, mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambia Raila akuje nyuma yako. Ambia Raila akuje nyuma ya nani? This time, support his excellency Kalonzo Musyoka. And I'm telling you with no fear or favor, if you do not support him, we are not with you. Yeah.